Welcome and welcome back to my YouTube channel. Again, it's your boy Krivi. Na kama kawaita tuko ndani ya Krivo Show. Kama wewe ni mkeni, please subscribe to my YouTube at Krivo Show. Na leo nimetembea na msanii mmoja hapa. Yeye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake kamili pia tuweze kumjua na wenyewe tunamuona mara ya kwanza. Asanteni sana. Yes, kwa majina yangu ni Tman Betu, msanii wa nyimbo za injili. Ya, Tman Betu, sasa uko na ngoma ngapi haswa? Sasa hii nyimbo ziko almost 20 but video ni 4. So sasa ndio nimeanza kushughulikia video moja baada ya nyingine. Mpaka kuna video nyingine na drop next week collab na msanii mwingine mkali sana hii Kenya. So watu wategee tu hapo hivyo, tumeitika music wataipata. Ya, kwa hizo ngoma zinasema zote hizo, kuna ushawahi fanya collab na mtu ama ndo maybe una plan kufanya collab unasema? Collab ziko mingi sana, hata ukiangalia hii yenye napangia ku release video. Ni collab na Hambi Music ambayo next week majaliwa tuna release. Ukiangalia kuna collab na TYB. Kuna collab mingi, kuna collab na Javex, kuna collab na Mikizo. Sasa collab ziko mingi na bado mingi zinakuja. Sasa kana na wenye umetaja nini kufanya nao collab, maybe kuna mtu mwenye huwa anatamani kufanya nao collab na uchapate nafasi ya kumfanyia? Mtu huwa anatamani tu na yeye ndio icon ama niseme role model. Ni guardian angel. Huyo ndio natamania sana, in case one day Mungu ajalie tupatane. Tafurahia sana. Sasa hii tuseme Guardian Angel akipata hii message, simtumie message at least aipate. Guardian Angel namwambia kwamba Tman Betu hapa hivi CEO tumeitika music. Tukipatana siku moja utapenda. Unaona, ningekuuliza lazima hii swali lazima pia nini mafiwasi wangu pia wangependa kujua. Kando na gospel, unaweza fanya ngoma yote ama ni ile tu gospel peke yake? Mimi ni strictly gospel. Juu naimbia tu Mungu, sitaki kuimbia wanawake ama ama watu wengine. Okay, tungependa kujua yani ya music tangu fikia hapa ni support kano umeshapata kwa ama support kano unaona tu ingekuwa ile support ungefika masaa huko hivi? Obvious tu support ya kwanza ni mafans. Juu mafans wamekubali. Siwezi take hiyo support yao for granted. Nawashukuru sana mafans wangu wote na muendelee kunisupport. Support ya pili, wazazi pia wananisupport sana kimuziki. Na kimasomo pia. So wanasupport kila mahali. Alafu pia producer TYB ananisupport. Na watu wengi tu, kina Duncan Barasa, nani, watu wengi hata siwezi wataja. Na kana na music unaweza fanya kitu yote ama ni music peke yake ndio uliamua tu lazima tu kitu unaweza fanya tu kwa maisha yako ni music? Hapana, si music peke yake. Kiangalia kimasomo, mimi na somea electrical engineering. So kumaanisha hiyo pia naweza fanya mambo na electrical. Lakini muziki ni kitu kwa part time, yani ile najifurahisha tu, then pia ni huduma. Na mtumikia Mungu. Mambo kaa hiyo tu. Okay, bro, tungependa tuelezee changamoto yenye umepitia kwa music industry yenye umepitia, pia mtu mwenye anatamani kufungua YouTube channel ama mtu anatamani kuingia kwa industry ya music pia aweze kujua tu. Kitu changamoto ya kwanza ni fedha. Ukiangalia ukitaka kwenda kurekodi nyimbo lazima uko na fedha. Ni changamoto sana kwa upcoming juu tunakosa pesa. Of which producer hawezi kubali akufanyie kitu ya free. Lazima ulipe. Ukiangalia pia ukitaka utoa video lazima ulipe, ambayo watu wengi inawashinda juu. Inahitaji ujipange vizuri. Na kwa upcoming inakuwa ngumu sana kushoot video. Unaweza kuta ametoa audio lakini video imemshinda. Ama kuna wengine wako na tamanio ya kuimba lakini bado wameshindwa juu ya fedha. So ukipata mtu anaweza kupa fedha, kumaanisha unaweza endeleza muziki yako vizuri sana. Na ukikosa fedha pia unaweza nikosa ile vile unaweza jiendeleza kimuziki. Okay, nini tungependa utueleze tu nini upande wa industry music, wewe umeshaanza kupata mapato kutoka YouTube ama platform yote tu ya music yenye wewe mwenyewe unajua? Kwa ma upcoming artist, hii muziki haifai tu kwanza uifanye juu unataka upate pesa. Inafaa tu ufanye tu juu unataka kufanya muziki na ni iko ndani yako. Alafu mambo na pesa itakuja baadaye. Alafu kwa upcoming wenye washa record nyimbo,
kuna mambo na skiza tunes, unaweza register your music with skiza hapo inaweza kulipa. Unaweza eka mdundo muziki yako. Alafu kiangalia watu kama sisi tunaimbia Mungu. Ukiimba wimbo wake bariki mtu, unakuta tu mtu amekutumia pesa. Ukienda church unakuta umeimba kwa hivyo mtu ameona amebarikiwa. Pia anaamua kubariki juu umembariki kupitia kuimba kwako. Lazima akubariki pia na pia wewe kitu upata, at least kitu itakuendeleza. Tima mtu anakuta mara ya kwanza, tungependa tu chapie tukafasi kidogo tu ngoma yenyewe mwenyewe unapenda ama inaenda kutoa yenyewe kwa tuna saa hii fenye uko hivi. Kwa wimbo napenda sana ni ile nilitoa jezi inaitwa Utabaki Kuwa Mungu. Kwa wale ambao hawajapata kuiona, naomba sana mpitie hapo YouTube, tumeitika music. Wale wao wanashangaa tumeitika music ni nani, mimi ndio huyu hapa hivi. Mimi ndio CEO wa tumeitika music. Na hiyo wimbo inaenda hivi: utabaki kuwa Mungu, Mungu tu. Utabaki kuwa Mungu, Mungu tu. Umenipa thamani kwa damu yako, wengi wakinitamani na waleta kwako. So kwa wale ambao wanatamania sana, unaweza pata huu wimbo YouTube. Uko pale unaweza enda usubscribe, ni video kali sana. Ukingojea video nyingine next week. Tatima tukimalizia, tungependa waambie mafans wako kitu ndo tuweze kufunga chapter yetu ya nini interview yetu. Sawa, mafans wangu wote nawaambia asante sana, Mungu awabariki kwa sababu mnanisupport sana. Kwa wale ambao kila mara wananiulizia kama bado wameona hakuna kitu nimetoa, nawaulizia hey Tman, hebu tuangushe kitu bana. Nawashukuru sana, mnanipa ile morali, mnanimotivate. So nawashukuru sana, mzidi kuendelea tu na hiyo moyo. Mungu atawashughulikia mahitaji yenu. Na mtegee sana video na drop next week. Inaitwa Kama Wewe, sijaona kama wewe. Yaani hakuna mwingine kando na Mungu. Hiyo video ina drop next week. Nimeficha msanii mkali sana hii Kenya anaitwa Hambi Music. Kama hujapata kumjua, hiyo ndio right time utapata kumjua. Sasa tungependa tueleze mtu mwenye anakuona maybe anataka kufanya na wewe collab, tueleze fenye anaweza kupata. Alafu uelezee alafu ufunge chapter kutoka hapo sasa. So kwa wale ambao hawajapata wale wa Grivo Show, naomba msubscribe kwanza hapo kwa Grivo Show. Msupport one of our own. Azidi kuendelea. Mimi kunipata mziki wangu naweza pata YouTube. Una search tumeitika music. Yaani ukiitwa unaitika. Alafu mahali pengine kwa social media zingine ni Tman Betu. Kwa wale ambao wanaomba collab mnaweza nipata pia kwa namba 01 100 426 59. Okay, na mimi kunipata kama kawaida ni Grivo Show kila mahali. Endelea kusubscribe, kusupport. Tuko ndani kama dawa. Endelea.